wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Sayyidina Muhammadin Sayyidi sallallahu alayhi wa sallama. Salatan tukhrijuni biha min dhulmatil wahami. Wa tukirimuni binuril fahami. Wa tulihu li ma ashkala ata'ufuhim. Innaka ta'alam wa la na'alam. Wa anta allamul huyubi. نويت التعلم وتعليمي وتذكر وتذكيري والنفع والانتفاع وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an aya 64 63 63, Suratul An'am aya 63, Suratul An'am aya 63. A'udhu billahi minashaitani rajim. Kul man yunajjikum min dhulmatil barri wal bahari tad'unahu tadarru'a wa khufyatan la'in anjaytana min hadhihi lanakunanna minashakirin. Kulillahu yunajjikum aw yunjikum minha wa min kulli karibin thumma antum tushirikun. Sawa, anasema kul ya Muhammad, sema ya Muhammad li ahli Maka, kuambia watu wa Maka, man yunajjikum, nani atawaokoeni nyinyi min dhulumatil barri wal bahari, kutokana na giza viza vya bara na bahari. Ahawalihima, hali ya bara au vitisho vya bara na baharini. Fi asifarikum, katika safari zenu. Hina taduunahu, wakati Mwenyezi Mungu taduunahu, mnamuomba. Tadarruan, alaniyatan, dhahir, wahufiatan, na hali ya kujificha. Kul, sema ya Muhammad li ahli Maka, kuambia watu wa Maka, man yunajikum, nani ataokoeni nyinyi min dhulmatil barri wal bahari, kutokana na viza hivi vya bara na bahari, nchi kavu na baharini. Ahwalihima, hali zao. Fi asfarikum, katika safari zenu. Masafari majahazi kipindi hicho, hakuna mabasi, hakuna malori. Sawa. Taduunahu, mnamuomba Mwenyezi Mungu, tadarruan, alania, waziwazi, wahufiatan, na kujificha, siran, takulun, mnasema, asema waziwazi, la in anjaitana min hadhihi, wanasema, katikati ya bahari, kiza kimepiga usiku au mchana, au nchi kavu, la in anjaitana, lau atuokoa we Mwenyezi Mungu, atuokoa, min hadhihi, na hali hii tuliokuwa nayo hapa, la nakunana minashakirin, wallahi tutakuwa waumini. Etu wanasema au la in la mukasam, la in anjaitana au anjaina, mela vizuri, anjaina, anjana, wanaondoa hiyo mkhatwa khitabe, la in anjana kiraa hicho, aillahu Mwenyezi Mungu, min hadhihi dhulumat, akituokoa kutoa kwenye kiza hiki, washadaid, na shida hizi, lanakunana, wallahi tutakuwa sisi minashakirin almu'minin. Maneno ya uongo lakini wanaelewa. Qul lahum, waambie Muhammad, Allahu yunjikum, mbona Mwenyezi Mungu ni kila siku, fil mudhari ni present continuous tense, maelewa, mbona Mwenyezi Mungu yunjikum, mbona Mwenyezi Mungu ni kila siku anawaokoeni. Mwana nyi mwasema leo tu, Mungu awaokoa kila siku kwa kila matatizo yenu. Kullahu muambie, Allahu yunjikum, Mwenyezi Mungu anaokoeni, bitakfifu wa tashdidi. Sawa, yunjikum au yunajikum, sawa, minha, kutakana matatizo yenu hao ya bara na baharini. Wa min kulli karibin, na anawaokoeni na kila mateso. Ghamin, siwaha, yasokuwa haya.
Thuma antum tumshirikuna bihi, kisha nyinyi pamoja na kuokolewa huko, tushirikuna bihi, mnamshirikisha Mwenyezi Mungu pamoja na visivyokuwa yeye Mungu. Lakini msije mkajifanya ni leo tu maomba, ni kila siku nyinyi tabia zenu. Kul huwal kadir, waambie yeye Mwenyezi Mungu huwal kadiru, ndiye muweza. Ala an yab'atha alaykum adhaba, juu ya kupeleka, juu ya kuleta, juu yenu nyinyi adhabu. Kul huwal kadir, sema yeye Mwenyezi Mungu ndiye muweza. Ala an yab'atha, juu ya kupeleka, alaykum, juu yenu, adhaban, adhabu, min fawkikum, juu yenu, minasamai, kutoka mbinguni, kali hijara, yakapuputika mawe. Meelewa? Waswaiha, na ukelele mmoja tu mkafa. Mwenyezi Mungu yote ndio anayeweza hayo. Au mintate arjulukum, au chini ya miguu yenu, kal khasfi, kama vile kudidimizwa, umekaa tu diwa didimia na ardhi, huyo huyo ni Mwenyezi Mungu ndio anayeweza yote hayo. Sawa? Au yalbisakum shia, au Mwenyezi Mungu akachanganya kwenu nyinyi vipande vipande. Au yalbisakum akawachanganya, ya khalitwakum akawachanganya ni nyinyi, shi'an firakan, vipande pande, mukhtalifal ahwa, venye kutofautiana hali ya hewa, hapa jua, hapa mvua, hapa mawe, hapa mvua ya kawaida, hapa mvua vidongo, ili mradi Mungu yote aweza. Wa udhika ba'dakum, na akaionjesha baadhi yenu basa baadhi, ubaya wa baadhi nyingine, maana mkapigana wenyewe kwa wenyewe bila kitali. Sawa? Kala sallallahu alaihi wasallam, tumeasema zamani iliposhuka aya hii huko mwanzo huko, huwal kadiru ala yab'atha alaykum adhaba min fawkikum, hiyo mwanzo mtume ilimtisha. Lakini hii ya pili akisema lamma nazalat hadha, akisema hadha ahwan, hii ni nyepesi, wa aisar, walamma nazala ma kablahu, zamani iliposhuka hiyo, wa huwal kadiru ala an yab'atha alaykum adhaba min fawkikum, tumesema a'udhu biwajhika, nataka ifadha kwa dhati yako ya Allah, adhabu kubwa kwa umati wangu, umati umati. Rawahu al-Bukhari, wa rawahu Muslim hadithu, baki hadithi Musa asemaje, mtume sa'altu rabbi, nilimuomba bwana wangu, ala ajala basa ummati bainahum, asijalie uovu, tabu wa umati wangu kati yao, wakepigana wenyewe kwa wenyewe, wakadhuriana wenyewe kwa wenyewe. Famunu'niha, hilo tukazuiliwa, hatukupewa. Na ndio maana ukaona paka leo umati Muhammad ulipigana wenyewe kwa wenyewe. Mera, na paka leo umati Muhammad twausudiana wenyewe kwa wenyewe, twabuhudhiana wenyewe kwa wenyewe. Hile alikuondoshwa, hile lipo. Wafi hadithi la maana salatikala, alisema ama anaha, ama hili la pili hili kainatun, lininye kuwa, wala miyati tawiluha, wala haikuja tawili yake badu bada yake. Hili lipo paka leo, walipigana maswahaba na makafiri, ni umati Muhammad. Si kwamba yule kafiri si umati Muhammad, ni umati Muhammad, lakini ni mkinzani tu, melewa, hakukubali kufuata tuwa, melewa. Wakapigana, na ndio paka hivi hali ya leo inaendelea, twachukiana, twabughudhiana, hili lipo. Sawa, tuendelee. Undhur, tazama kaifa tasirifu, namna gani kaifa nuswarifu, namna gani tunazieka wazi, nubayinu lahum, tunazieka wazi kuwaekea wao watu wa Maka, alayati adalalati, dalili ala kudratina, juu ya uweza wetu, laallahum yafkahun, huenda wao wakajua, asa yaalamuna annama hum alaihi, wakajua kwamba lile ambalo wako juu yao batilu ni batilu, asa ndoma tunaekea wazi aya hizi. Lakini ni wachache waliojua hivyo, wengi wao walibakia hivyo hivyo. Mungu atunusuru, Mungu atuongoze. Wakadhaba bihi, wakaikadhibisha bihi bil Qur'an, wakaikadhibisha Qur'ani ya Muhammad, kaumu ka jamaa zako, wa huwa la haku, na hali ya kuwa Qur'ani ni haki, sidiku, ni ukweli mtupu, lakini jamaa zako wakaipinga. Kullahum, waambie,
Lastu alaikum biwakili. Mimi sikuwa juenu nyinyi watu wa Maka ni wakili. Mimi si wakili, naelewa. Mimi nafikisha tu ujumbe. Ebwana, kuna habari ya moto, kuna habari ya pepo. Sawa. Lastu alaikum biwakili. Sikuwa mimi kwenu nyinyi ni wakili. Faujazikum, nikawalipe nyinyi hapana. Inama kikasi menginevyo. Ana mundhirun. Mimi ni mwenye kuofisha. Sawa. Wa amurukum, wa amrukum, na jambo lenu ila Allah, linarudi kwa mwenye Mwenyezi Mungu. Ima awadhibu kama alivyosema Nabiullah Isa, ima awasamee, ni umati wako, ni watu wako mwenye Mwenyezi Mungu. Eh? Tuwaelewana? Mm. Kul waambie lahum, kuambia wao, lastu alaikum, sikuwa juu yenu nyinyi, biwakili, kwa mimi ni wakili, nimewakilishwa. Nina haki, nina nguvu ya kufanya vyovyote. Hapana. Mimi ni mundhirun. Faujazikum, nikaweza kuwalipeni. Hapana. Innama ana mundhiru. Kasimenginevu, mimi ni muhofishaji. Wa amrukum, na jambo lenu. Endapo mtaamini ila Allah, hamtaamini pia ila Allah. Eh? Wahadha kabla al-amri bilkital. Hii ni kabla kuamrishwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilkitali. Bado ikawa ni kitu mukhayyar, umeelewa? Kitu bado kimepoa poa hivi. Kama juisi vile, umeelewa? Lakini baadaye hapana, wapige, wakapigwa. Likulli naba'in mustakaru, ina kila habari wakati wake maalumu. Likulli naba'in mustakaru, ina kila habari wakati wake maalumu. Inna likulli khabari naba'in, bimaana khabari mustakaru, wakati. Ina wakati wake, yaka mfihi itatuka katika wakati huo, wayastakiru, na itathibiti tu shekhe, umeelewa? Tumekaa hapa Ramadhani, Ramadhani, itafika, itathibiti Ramadhani, inshallah, tutakonda zaidi ya hivi, umeelewa? Wayastakiru, na itathibiti, waminu huwa adhabukum, na muda huo ndio mtapata hiyo adhabu yenu mneuliza, itafika. Wasaufa taalamun, na punde kidogo mtajua. Si mwajifanya mwelewi, ngoja ije adhabu, mtajua. Hiyo ni tahadidun lahum, ni kuwatishiza watu wa Maka. Twende. Wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina, na utakapoona wale ambao yakhudhun, wanaingilia fi ayatina, katika aya zetu ayil Qur'an. Walikuwa jeuri, wana makuraishi, matajiri, wana mali. Kisoma Qur'ani wenyewe, wakonyeza upuzi huo, maneno ya kichaa hayo. Mara maneno ya kichawi, mara Muhammad wazimu. Ili mradi dhereu na kebehe. Wa idha ra'aita alladhin, wanaambiwa waumini taslia, mkiwaona wale ambao yakhudhun, wanaingilia fi ayatina, katika aya zetu ayil Qur'an, bilistihzai, kwa kuzicheza shere, fa'aridhu anhum, wape nyongo, wapeni nyongo, msikae nao, wala tujalisuhum, msikae nao. Haiwezekani Qur'ani yakebewa, yatukanwa, yapuuzwa, na wewe umekaa hapo hapo na Qur'ani yako. Hapana. Umeelewa? Bado Uislamu hauna nguvu kibinicho, umeelewa? Ondoka kakae pembeni, eh? Hata yakulu fi hadithin ghairihi, mpaka waingilie katika mazungumzo mengine, hapo sawa. Ima, umeelewa? Yunsiyannaka shaitanu fala takudu ba'da dhikra ma'al qaumiz zalimin. Ima fihi idghamu nuni inisharitiya, hapo kumedirimishwa nuni ya inisharitiya. Sawa. Fi mal mazida, katika maa ya ziada hiyo. Sawa. Hiyo maa imezidi, ikuwa ni in. Sawa. Tuwaelewana lakini. Akikusaulisha bisukuni nuni, yunsiaka shaitan, bisukuni nuni, watafifu, watafatiha, watashididi na kwa shada. Shaitani ndiyo faile. Sawa. Fakaata mahum, akakausaulisha shaitani, akakausaulisha ukakaa pamoja nao. Falata kumudi, usiendele kukaa baada dhikira, baada ya kukumbuka. Bahati mbaya ni mwanadamu, umesahau, kakusaulisha bwana mkubwa huyo haya. Lakini ukisha kumbuka, falata kumudu baada dhikira, usikae baada ya kukumbuka.
aita dhakurihi, baada ya kulikumbuka hilo, ukakama alkaumi dhalimin, pamoja na watu madhalimu. Hapo dhalimu ametaja ismu dhahir, wakati kule nyuma ilikuwa kitumia nini? Dhamire. Manaelewa lakini? Yusumu, alladhina akuluna, akuwataja, hapa kawataja adhalimina. Fihi walu dhahiri, pana hapo kuwekwa ismu dhahiri, maudhi al-mulmar, mahala pa dhamire. Wakala al-muslimun, na wakasema waislamu, inkumna lau twasimama, kula mahalu, kila itakapokuwa waingilia Qur'an yetu, si twasimama, lam nastati, hatutaweza anajilisa kukaa basi, fil masjidi msikitini, wa anatufa, na hatutaweza kutufu, mkazi manake, kila ikiguswa Qur'ani tuondoka msikitini, ikiguswa Qur'ani hatutufu tena, maelewa, itakuwa nkizazaa. Manaelewa lakini, fanazala, ikashuka kwa Mwenyezi Mungu, wa mala alladhina yatakuna Allah, na hapana kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu, min hisabihim, miongoni mwa malipo yao, ail khadhiin, kwa wale wenye kuingilia, min zaida, hapana shay'un, hapana kitu chochote, idha jala suhum, pindi wakikaa nao, hakuna neno, wa mala alladhina, hapana dhambi, hapana mapungufu, hapana tatizo lolote, kwa wale ambao yatakuna Allah, wanamcha Mwenyezi Mungu, min hisabihim, kutoa kwenye malipo yao, ail khaliina, kwa wale wajeuri wanaoingilia Qur'ani, hapana shay'un, kitu chochote, lakini Qur'ani imekuja min zaida, hiyo min uitaje min shay'in, sawa, idha jala suhum, pindi wakikaa nao, walakin alaihim dhikira, lakini kinachotakiwa alaihim juu ya waumini kuwe kuna nini? Dhikira au mauidha, kuwe kuna kumbuka, tadhikira talahum, mela kuwa waidhisha wale wale makafiri wanaoicheza ya Qur'an, angalau na nyinyi muwe mnaweza kuwa waidhisha, kuwa elekeza elekeza, sio tena mmekaa muwanyonge, kazi mkunyanyuka tunakuondoka, maana yake sio hivyo, maelewa, kaeni nao, waidhisheni, maelewa, ibwa mnachokufa sio kitu kizuri, hii dini iko hivi, iko hivi, iko hivi, la allahum yatakuna alkhawla, uenda wao wakacha huku kuingilia Qur'ani, sasa kama nitakuwa muondoka tu mwenda zenu, ni unyonge ulioje huu, mwanaelewa lakini, eh? Tuende, eh? Wadhari alladhina attakhadhu dinahum laiban wa lahawa, waache wale ambao itakadhu wameifanya dinahum dini yao laiban, ni mchezo, wa lahawa, nani pumbao. Wadhari uturuk, acha alladhina, kuacha wale ambao itakadhu dinahum wameifanya dini yao, uturukul ladhina, waache wale ambao, uturukil ladhina, waache wale ambao itakadhu dinahum wameifanya, wameichagua dini yao, aikallafuhu, wamejikalifisha na dini hiyo, laiba yenyewe ni mchezo, mchezo kina baikoko, vina vigodoro, walahwa na pumbao, bistiza ihimbi, kwa kuicheza shere kwao Qur'ani, wagharatuhumul hayatu dunia, ukada wao, ukawahada wao uhai wa dunia, wagharatuhumul hayatu dunia, ukawahada wao uhai wa dunia, fala tataaradhu lahum, usiwaembeze wao, waache tu. Wa hadha pia ni kabla la amri bil kital, ni kabla amri ya kupigana vita, ndo wakamwacheni tu, lakini baadaye kaja amri ya kuwapiga vita, tuache hapo twende na wadhakir awidhisha, wadhakir idhbi awidhisha bil qur'ani, kwa qur'ani awidhisha annasa, kuwaisha watu, wadhakir idhbi awidhisha bil qur'ani, kwa qur'ani anasa, kuwawidhisha watu, alla tubsala nafsun, isiingilie nafsi kwenye hilaki, isipotee nafsi bure bure, taslam ilali hilaki, ikajisalimisha moja kwa moja kwenye kuiliki, bima kasabati, kwa vile ambayo imetenda, amilat, imechuma, laisa laha, haina nafsi hiyo, minduni lahi, asiokuwa Mwenyezi Mungu ai ghairihi, haina waliyun, nasirun, mnusura wa kuinusuru, wala shafiun, wala haina muombezi. Sawa, yamna wa anha al-athab,
atakayezuilia na nafsi hiyo kuepukana na adhabu. Kwa isiachwe nafsi vivi, iawidhishwe, ikatazwe, ielekezwe. Twende, sawa. Wa inta adil kulla adili, na ukifanya uadili, hiyo nafsi ikisimama sawa sawa, kulla adili, kusimama sawa sawa, tafidu kulla fida, ikatoa fida, kutoa fida kote, fidia kote, fala yughadhu minha, usichukulie nafsi hiyo, ma kwa kila ambacho tufuda bihi, inajikomboa kwacho, eh? Ulaika alladhin, hao ndio ambao, ubsilu bima kasabu, wamejiingiza kwenye hilaki kwa vile ambavyo kasabu wamechuma, lahum sharabun, wana wao kinywewa juisi mbaya, min hamimi, inotokana na moto mkali, maji ya moto makali, inasemekana maji ya usaha, ma umbalihun, maji yenye kukolezwa mno, nihayatul harara, kwenye ukomo wa umoto huo, ndo hamim, inasemekana ni usaha hasa, sawa. Ulaika alladhin, awe ndio ambao, ubsilu, wameziingiza nafsi zao kwenye hilaki, bima kasabu, kwa ala ambao waliachuma, lahum sharabun, wana wao kinyewa, minahamimi, nchahamimi, ambao ni maun, balihu, ni maji alofikilia mbali, ni haya talharara, ukomo, wa ujoto, wa umoto, wa athabun alim, na athabu wenye kutia uchungu muulimun, bima kanu ya kufurun, kwa hila ambavu walikuwa kikufuru, kukufuru Islamu, aibi kufurihim, kwa kukufuru kwao. Sawa, bima kanu, kwa vile ambayo walikuwa yakfuru, wanakufuru, ai bikufurihim, kwa kukufuru kwao. Twende, tuwacha hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuipenda Qur'an, ni wenye kuzidi mapenzi ya kumpenda Allahu kila wakati na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu naye atujalie ni wapenzi wake, atupende alama vyote tulivyo. Inshallah, wabillahi tawfiq, wallahu alam bisawab, walhamdulillahi rabbil alamin.